Kupiga mashigeli akiweza difala mmoko anjalina kutamani hicho kile lilivolala hapa kisoro afu jeupe tu ile afu kitoto chenyane kizuri tu hiki unajua hata kazi wewe mda wote nikifika hata nikijaga kuangaga kwa mandani ni aje nakuja kumchukua hilo li waifu lako ni aje na kukuta umedoro tu fala mmoko utali sijui nimfanyeje utali ufuja langu nikufanyeje kwanza nijibu basi. Nako maizike nyama. Ya kwanza ni kupi kwanza kile kitu changu. Fala mmoja. Maizike nyama. Ningejua hata ningekula zile firigisi kule za niaju ule kikongo yeo nikikutulia kiuchote kikali ike nyama fala. Afu mzuri tu anafuga ndevu lakini mzuri tu kama mrembo aka kanyaja aka katoto kapiru kinyura kana tagwiraka. Kaja na ngwe ni mlaini tu dinki. Fala zuchu moko. Atapenye. Sema chano kitambo. Mwenye natumia kiswaswadu. Tutajua mchawi anakwara. Ni aje mchawi yake baka dinki. Na nikupige liboso kwanza nichukue na hilo litambo hapo fala mmoja. Ndio ujue hapa machalia choga tu. Koje tu nawanga lakini ni waizi yani tunakuwa rangi nyama sisi ndo wadudu. Wadudu. Fala. Nani sunchu. Dingi dingi. Nani sunchu. Wadi kefunga basi dingi dingi dingi. Nafunga nafunga nini hapa? Nikifunga. Wewe unaiki mwita sunchu nani? Kumbabu. Hebu wacha ngono. Dingi yo masala na uma dingi. Wacha ngono. Dingi basi. Ngono ndo nita kukuasibu. Wewe si mchawi wewe. Wewe si chawi. Sasa niki mbonaje niki. Wewe na kawangu kila siku ninafanya kazi kunimulu ya ndani huko. Alo. Dingi dingi tu funge basi niki. Acha ngono, acha ngono. Tunaongea dingi kiumbe. Dingi ona ndevu na mimi naona ndevu dingi. Tu funge basi. Sasa nakwambia kitu kimoja. Ndani utikipingia tena ndani huko. Kitu ndicho kule kufa. Kwanza acha simu. Acha simu. Dingi basi niachende ya yuke basi dingi. Dingi ya yuke basi dingi. Uende wapi? Dingi ya yuke. Eh. Amienda. Kumbavu. God have mercy upon us. Eh eti so mimi socho. Mtoto wa kiume wewe unaniita mimi socho. Mchawi huyu lakini hapa so yani hapa nimejikasa tu lakini. God have mercy. Hey! How are you? Are you okay? Kamba si mkubwa. Nje langu unanipiga mimi msalala utasema nimepigwa na paru. Fala wewe. Sina kuonyesha kitu moja wewe fala na kuchomoa hiyo kitaka yako. Hapo mauchao ya kaska. Mimi kama navunja hata chungu yani kivuje hiyo chungu ni aje mnakufa huko mzima mafala. Kabura. Akuja tena mind you. Atembea na manzi yangu. Nina kukomesha leo. Yani nakukomesha ila wote mwa kufanya mawiza ya hatari. Nipiga mama msalala mimi. God love you.